Sasa mimi nilikuwa na tatizo hapo kwenye koo. It was very slow. Ilikuwa inauma. So when your thyroid is slow, Unapotaka kumeza, you gain weight. inabidi You keep water in your body. unaamua kuweka maji kwenye mwili wako. You are very tired. Unachoka sana. And emotional, a little bit unstable. Na hisia zangu unakuta zinashuka sana. Yes. So I got medicine for that. Basi kabidi nipate dawa kwa ajili ya matatizo hayo. But I read a book. When Jesus touches you, everyone can be healed. Lakini nikasoma kitabu kinasema kila mtu alipogusa akapona. And I read the book with all kind of Bible verses, the way that Jesus teaches faith, and the one who has faith, all of them would. Nikasoma maandiko mengi yanayohusu imani kwamba kila ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. So I got faith for my healing. Sasa nikawa na imani ya kupona sasa. So I was like, I'm going to stop my medicine. Kwa hiyo nikasema sasa nitaacha dawa. From one on the other day, no medicine anymore. Kuanzia sasa dawa sitaki. And I felt very good. No problems. Pardon? I felt very good, no problems. Na sasa sina tatizo lolote. Lakini After 7 weeks, I tested my blood because I wanted to show the world I was healed. ikabidi niende nikapata vipimo vya daktari ili nipate uhakika kweli nimepona kweli. And after a day, the doctor called me when I was on my job. Sasa nilipokuwa nimeshapima, daktari akanipigia simu ikiwa niko kazini. He said, "How are you?" Akasema, "Habari yako?" "I'm fine." Nikamwambia, "Niko vizuri." He said, "No, it's not good with you. What have you done?" Akasema, "Wewe umefanya kitu gani?" I was like reminded of the blood test. I was, "That's not good. How can it be? I feel good." Nikamwambia, "Hamna shida, niko vizuri kabisa. Damu yangu iko safi." So the rate of my blood when I started my medicine was much higher than it was at the blood test, but still not good enough for the doctor. Angalia wakati nilikuwa napata dawa bado nilikuwa naenda kwa vibaya sana. Kwa hiyo daktari haikumsaidia chochote. And I was very confused because I was so sure that God healed me. Na kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana kwa sababu nilikuwa najua daktari ameniponya. And within 1 hour, all the symptoms came back. Nikashangaa ndani ya saa moja mambo yote yakanirudia. Tired, Nikaanza kuchoka, couldn't use the toilet, nikawa naanza kwenda chooni kwa shida. hot water in my body, everything. Nikawa maji yanahitajika, kila kitu kinaharibika. And for 2 days, I was so confused and searching the Lord. Sasa ikabidi nianze kumtafuta Mungu tena kwa siku 2. And then after 2 days, the Lord told me, "Diana, you listen to the report of the doctor instead of my report." Ndipo Mungu akaniambia, "Huu ugonjwa umekurudia kwa sababu umependa sana kusikiliza sana habari za daktari badala ya kusikiliza mimi." And then I was, of course. Nikasema, "Ni kweli." That moment, directly, I said, I don't give the report of the doctor any authority in my life. Kwa hiyo toka siku ile nikasema sitaweka tena mamlaka ya daktari kwenye maisha yangu. And from that moment, all the symptoms left. Kuanzia pale mpaka sasa hivi ishara na dalili zote bwana tena zikapotea kwenye mwili wangu. Hallelujah. Haleluya! Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. So the message is clear. Sasa ujumbe wangu kwa mzuri sana. Satan is messing with our thoughts. Pardon? You preached about a thought gives birth to something. Huyu mwingine ameuliza leo kwamba mawazo yetu yanaleta vitu halisi. And Satan is using those thoughts. Na shetani anatumia hayo mawazo pia. To bring confusion. Anawaletea matatizo na changamoto. And doubting the word. Na wasiwasi juu ya neno la Mungu. He didn't believe at the start of the world. Hatuamini neno la Mungu sasa. He's doing it to us. Anafanya kazi yake shetani. So we should stand strong on the word. Kwa hiyo lazima tuwe imara kupitia neno la Mungu. Yes. And I want to end, or do you have another testimony? We have many, but this morning I read out of Mark 15. Sasa asubuhi ya leo na kitu
37 and 38. Mstari wa 35 na 38. 37 katika Marko mlango wa 15. And it's about Easter. Jesus gave his last breath. Ni juu ya kipindi ambacho Yesu akatoa upendo wake. And the veil was torn in two. That's it. Soma. Yeah, you know, you can. Naye Yesu akapaza sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. So we have access to God himself since Jesus died on the cross. Kwa hiyo tunafuraha kuenda kwa Mungu mwenyewe kwa sababu yeye alikufa pale msalabani kwa ajili yetu. We have access to holiness, to the place of God. Tuna uwezo wa kumsogelea mpaka pale patakatifu patakatifu. And Jesus died. I love the picture in one of the songs. Mimi napenda sana picha mahali fulani kama kwenye picha ambayo iko msalaba. He's hanging on the cross. Inaonyesha kwamba ameweka hivi mikono yake kwenye msalaba. Full of pain. Maumivu makubwa sana. And it was so that you can be healed. Ili kwamba mimi na wewe tupate kupona. Your body can be healed. Kupona. Your soul can be healed. Nafsi yako inaweza kupona. You can be set free of any demon who's tormenting you. Bali na nguvu za mapepo. But there's an inheritance of God. Kwa hiyo kuna vitu nalivyo kutoka kwa Bwana. Because I love Jesus and I accept him as my Lord and Savior. Kwa sababu nimempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wangu. You call this the New Testament. Nini mnaita agano jipya? A testament is something you receive when your parents die. Agano lolote siku yote unalipokea haki yake baada ya mzazi kufariki. And all the properties are for you. Na hata zile mali ambazo alikuwa nazo zitakuwa za kwako baada ya kufariki. So because of Jesus, you are a child of God. Sasa kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. And you receive everything that Jesus paid for. Kwa hiyo sasa wewe unataka kupokea vitu vyote ambavyo yeye alishalipia kwa kwake. His testament, his inheritance is for you. Urithi wake wote ule ni kwa ajili ya wewe. But you have to come to the office when someone dies and say, I'm the son. Lakini ule wakati mtu amefariki tu uingie kwenye ofisi fulani. I'm the daughter. Na useme mimi ni binti wa yule mtu. I come to pick up my money, Kuja kuchukua pesa zangu. the house of my parents, Na nyumba ya wazazi wangu. whatever is them. Chochote ambacho cha kwao ni cha kwao. If I stay home and don't go to the office, Lakini kibaki kule nyumbani siende kwenye ofisi zile. I won't receive the inheritance. Sitapokea kitu chochote. I have to come Ni lazima nije. and say, thank you God. Niseme asante Mungu. Thank you, you are my provider. Asante kwa kuwa ni mtoaji. And it also is not only for healing, but also for finance. We have lots Kumbuka sio kwa ajili ya uponyaji pekee yake, mpaka na fedha na vitu vyote vile. about finances. Wezi kwa ni kwa fedha pia. Yes. Shall we end or do you want to hear more? Kwa hiyo nipe chochote kile ambacho nahitaji. For me, it's okay. Kwa mimi ni sawa. Are you hungry for bread or hungry for the word? Je, nyinyi hapa sasa hivi mna njaa na mkate au mna njaa neno la Mungu? Mna njaa na mkate au mna njaa neno la Mungu sasa hivi? It's up to you. We can finish. Because you told us when we are going to town, take care that you bring something home for your life. Everyone here. Kila mmoja wetu achukue kitu kutoka hapa kiende kwenye maisha yake kama alivyowaambia hapa mwingine. Who already is having something to bring home, please? Nani ambaye sasa anaenda kupeleka nyumbani kutoka hapa kanisani? Mkono juu. Is there someone who says, no, I want more, I don't have enough? Lakini kuna mtu anatakiwa aseme ninahitaji sana, sijatosheka. Nyosha mkono. Okay. Yes. Thank you. Sana. Is there something you want to share maybe about finances? Hebu nishirikishe ushuhuda juu ya masuala ya kifedha kama nao. Okay. For example, Kwa mfano, okay, let's see where I start.
We were able to buy 2 houses last year. Mwaka jana tulikuwa tunaweza kununua nyumba mbili. It's a whole story, it's a miracle of God. Sasa ile story ni muujiza wa Mungu. I won't tell that one today. Kwa hiyo siwezi kuambia leo. But one is for us and one for a women's center. Moja tunamiliki sisi na nyingine inamilikiwa na kituo cha wanawake kule. So we got a loan of the bank to build the center, to change some things so women can live there. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kuwa na hela nyingi sana za kujenga kwa hiyo wanawake waweze kuwa pale mahali. Then God asked us, sasa Mungu akatuambia hivi, to give away everything of that part for the women's center. It's a lot of money in Holland. Akatuambia tutoe vitu fulani kwa ajili ya kile kituo na ilikuwa ninahitaji fedha nyingi sana. But we said, okay, Lord, if you ask me to sow into, I had to pay an evangelist a whole year's salary. Kwa hiyo tukafikiri kwamba inabidi tutoe pesa nyingi sana kwa ajili ya uinjilisti. Yeah. So I did. Someone is evangelizing. And I'm so blessed that someone can evangelize 365 days a year. Kwa hiyo ule mwaka nikabarikiwa kwa sababu nilipotoa ile pesa kuna mhubiri alihubiri watu zaidi ya milioni 6. Because God asked us to sow that into him. Kwa hiyo sisi tukaamua kupanda kama mbegu kwake. But we still have the house and it was God's plan to receive women. Lakini sisi tulikuwa ndio njia pekee ya kupokea kituo cha wanawake. So we just started building together. Kwa hiyo mimi na mwenzangu kabidi tuuze jengo. He's a carpenter. Yeye ni fundi seremala. And well, he started as a carpenter. He has another job, but he can do it. Kwa hiyo anaweza akafanya kazi na nyingine pia anafanya. I'm very proud of him. Kwa hiyo ninasikia vizuri sana kwa mwanaume kama huyu. And I'm the painter. Na mimi pia ni mpaka rangi, huwa napaka rangi. So together we have done a lot of work next to our jobs, kids, household, church, anything. Kwa hiyo tulikuwa mwenzangu tunafanya kazi nyingi sana kujenga kufanya nini kwa ajili ya masuala ya kanisani kule. Well, we also felt God leading us to Tanzania. Sasa tukaona kama Mungu anatusemesha kwamba tunahitajika huko Tanzania. So another part of the money is being here. Kwa hiyo moja ya pesa zetu tumeamua kuwa tuko mahali hapa. So the day that 3 weeks ago, more than 3 weeks ago, I was flying to Tanzania. Kwa hiyo mambo machache nilikuwa napanga niweza Tanzania. And our money was a little. Sasa nikawa na pesa tukuchu. Just enough to pay the bills of this month and for him to eat something with the Na hiyo pesa ilikuwa inatosha kuacha pale nyumbani ndio wanakula tu. And I also quit my job 1 month ago. Na ikabidi nichukue kazi mwezi mzima uliopita. So only his salary will come in, not mine anymore. Kwa hiyo ikabidi niache kazi mwezi uliopita. But then at the airport in Holland. Pardon? At the airport in Holland. Sasa nilipofika pale airport huko Holland. My ticket was not valid. They annullated it. Tiketi yangu ilikuwa tena imesha expire. 1 hour before flight. Na ni saa moja tu kabla sijaruka na ndege. So I had to buy a new ticket and there only was one place for a business ticket. It's twice as expensive. Ikabidi ninunue tena tiketi nyingine. Kwa hiyo kwa sababu ni wakati nilipe mara 2 ya gharama.